Mtazamaji, tutajelea taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele. Na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC leo ilitangaza tarehe 7 mwezi wa Machi mwaka 2016 kuwa siku ya kuandaliwa kwa uchaguzi midogo ya maeneo ya eneo bunge la Malindi na katika kaunti ya Kericho. Hii ni baada ya maspika wa bunge la kitaifa na lile la seneti kutangaza nafasi hizo kuwa wazi. Nafasi hizo ziliachwa wazi, mtazamaji, baada ya waliokuwa viongozi wake kukabidhiwa majukumu katika baraza la mawaziri. Mwanahabari Paul Nabiso anaarifu zaidi. Uamuzi wa Tume ya Uchaguzi nchini kutoa tarehe ya uchaguzi una maana kuwa wanaotaka kujaza nafasi hizo huko Kericho na Malindi watakuwa mbioni kutafuta fursa ya kuwakilisha wakazi katika bunge la seneti, hali kadhalika la kitaifa. Nafasi ya bunge la seneti ilikuwa ikishikiliwa na Charles Keter, ambaye aliteuliwa na Rais Kenyatta kuongoza wizara ya kawi katika mabadiliko ya baraza la mawaziri. Tayari aliyekuwa waziri wa barabara Franklin Bett amesema atawania kiti hicho kwa chama cha Jubilee. That the nomination process will be free and fair. If they so decide to go to where Nico is talking about, consensus, they had better have their intelligence reports right. They had better have their intelligence reports right. Bett, ambaye alikuwa mbunge wa eneo la Bureti kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, hakugombea wadhifa wote wa kisiasa, lakini alikuwa mkuruba wa karibu wa kiongozi wa CORD Raila Odinga, ila aliamia Jubilee baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuibuka washindi. Naye Dan Kazungu, ambaye ndiye bwana mkubwa wa wizara ya madini nchini Kenya, ameacha pengo. Rais Uhuru Kenyatta alikipokonya chama cha ODM moja wao, na kinyang'anyiro hicho kitakuwa na umuhimu mkubwa kwa miungano yote ya siasa. CORD itajaribu kuonyesha serikali ya Rais Kenyatta kuwa kiti hicho kilikuwa chao, huku washirika wa Rais Kenyatta wakitaka ifahamike kuwa wanaweza kufifisha nyota ya CORD katika pwani ya Kenya ambako ina wafuasi wengi. Katika uchaguzi wote huo, iwe Kericho au Malindi, chama kipya cha Jubilee kitakuwa kikipigwa darubini kali kuona kitakavyofanya, kwa misingi kuwa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa wakiendeleza harakati nyingi ya kukinadi nje ya maeneo walio na ufuasi mkubwa. Paul Nabiswa, KTN leo.